Katika hii video tutaenda kuinstall plugin ambayo itatusaidia kuwa ina refresh page pale ambapo sisi tunafanya changes katika kodi zetu. Ningependa sasa uende katika hii icon ambayo ukiweka mouse inaandika extensions. Ukifika hapa utaandika Liveserver. Unatakiwa uwe na internet kwa hili jambo, na kuna hii extension ya kwanza kabisa ambayo imetengenezwa na Retweak Day. Ukiklik hii utapata information zaidi kuhusiana na hii extension. Tutaminya install, alafu tutaiacha ili iweze kuinstall katika Visual Studio yetu. Na baada ya hapo sasa, tukiwa tumekuja kuinstall, tuna uwezo wa kuja kwenye structure yetu hapa, kwenye page yetu hapa ambapo tuna uwezo wa kuedit na kupata feedback pasipo kwenda kurefresh page kwenye browser. Kwa uta right click, halafu utakuta option imeongezeka hapa inasema open with Liveserver. Ukiklik hapa, yenyewe itafungua browser ambayo inatumika kama default browser. Kwangu mimi ni Google Chrome. Halafu itakuwa imetengeneza ka server fulani ambako katakuwa kana save hii page. Sasa ili tuweze kuona changes zikitokea pasipo kurefresh, nitaipunguza hii kidogo. Halafu nitafunga hii isionekane kwa kubonyeza hapa mara mbili. Alafu nikisema hii ni website yangu ya kwanza, nikiminya Control S kwa maana ya kusave, automatically huku panabadilika pasipo mimi kwenda kurefresh hapa. Na nikiongeza tena nikasema karibu, nikisema nikipiga Control S au nikipiga Control S, automatically huku pana change pasipo mimi kwenda kuminya ile refresh button. Na hichi kitu kinaokoa sana muda na kinasaidia katika kukufanya wewe usiwe blocked katika website development. Labda tu kuna kitu nikionyeshe hapa kwa yule ambaye atakuwa ana test hapa, ni haitafanya kazi kwa sababu hii page haina ile structure ya HTML. Kwa maana ya kwamba right click tukasema open with Liveserver kama hivi, unaona hapa kuna option itatuambia live reload is not possible without body or head tag. Inatakiwa hii page yetu iwe na structure ile ya HTML yenye kuwa na head pamoja na body, zile elements zikiwepo zile ndio inaweza ikafanya kazi. Ina maana sasa hata kama nikasema karibu, nikipiga Control S haitaweza kuzi update zile changes ambazo nimezifanya. Kwa hiyo ili live reload iweze kufanya kazi, ambayo ndio hiyo Liveserver iweze kufanya kazi, tunatakiwa tuwe na page ya HTML ambayo ina follow standard ama structure ya uandishi wa HTML. Na kuna kitu kinaongezeka kidogo hapa katika HTML, yani hii kodi ya kwanza kabisa ambayo inasema doctype. Hii inawakilisha version ya HTML, na kuwepo kwa hii doctype HTML inamaanisha version 5. Ndio maana hata katika icon hizi za HTML ukiziangalia zina version number 5. Hii ndio latest version katika muda ambao hii video inakuwa recorded, na ili kusignal kwa browser kwamba language inayotumika katika hii document ni HTML5, unatakiwa uwe na hii document, hii doctype declaration, hii kodi kama kodi yako ya kwanza kabla ya kuandika hii document ya HTML yenye head pamoja na body. Ukishakuwa na hii, ukiandika hii hapa juu, unakuwa umesignal ile browser ambayo inakuja sasa kutafsiri hizi kodi kwamba bwana browser, hebu utafsiri kwa kutizama HTML5 language. Sasa katika video inayofuata tutajifunza kidogo namna ya kurahisisha maisha ya uandishi wa hizi tag za HTML.